Askofu Jackson Sostenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Kwa niaba ya kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam, niseme kwamba tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nitumie nafasi hii kutoa pole kwa makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu, viongozi waandamizi mbalimbali katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe pole kwa familia mama yetu Janet, lakini pia nitoe pole kwa taifa zima la Tanzania katika kipindi hiki kigumu ambapo tumepoteza mtu muhimu ambaye tulikuwa tunamhitaji. Ni sema kwamba kwa Tanzania tumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alikuwa ni rais mzalendo, rais mwenye kupenda na kutetea wanyonge, lakini rais mwenye kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kuwafaidisha wengine. Ni rais mwenye uthubutu wa hali ya juu, ameonyesha kwa vitendo na hata kutusaidia kubadili mitazamo, kuweza kuamini kwa sasa kwamba Tanzania sio taifa maskini yamkini kama tulivyosadikishwa kwa muda mrefu. Hiyo haitoshi, lakini ni rais ambaye ameonyesha misimamo katika yaliyo mengi na kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Sisi viongozi wa dini na kama kanisa tumeliona hilo dhahiri katika maisha yake, na hata wakati mwingine amesema hata kwa niaba yetu kwa jinsi gani wa Tanzania tuweze kumtambuliza Mungu katika kila jambo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepoteza mtu ambaye tulimhitaji katika nyakati zetu, na udhihirisho wa umuhimu wake uko wazi tukiangalia miradi mbalimbali ambayo imekamilika na ambayo inaendelea. Katika kipindi hiki kigumu, ni wasii wa Tanzania tuweze kuwa watulivu. Ni kipindi cha kushikamana pamoja na tofauti za itikadi zetu mbalimbali, lakini thamani ya taifa letu ni kubwa kuliko tofauti za itikadi na imani zetu mbalimbali. Ni chukue nafasi hii kuzidi kuangalizana kama Watanzania, na hasa kama Wakristo, tukiwa na imani katika Kristo Yesu, hiyo mafundisho ambayo tunafundishwa katika maandiko matakatifu kwamba anayekufa amelala, na maandiko yanasema kwamba basi sharti mwili uharibikao utoke uvuliwe na tuvae mwili usioharibika. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ingawa haonekani katika jinsi ya mwili, bado anaishi. Ameuvua uharibikao na ameuvaa mwili usioharibika. Tuzidi kumwombea yeye, Mungu ampe pumziko la amani. Tuiombee familia kama Janet na wengine wote, Mungu awape neema ya kuwavusha. Lakini pia tuliombea taifa letu kwa pamoja, tukiombea pia kamati ya maandalizi. Mungu atusaidie na tupe neema ya kuyaenzi yote aliyoyaacha rais wetu Magufuli. Raha ya milele umjalie, e Bwana, na nuru ya daima imwangaze roho yake Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na roho za waaminifu wote kwa rehema ya Mungu wastarehe katika amani. Amen.